Hello guys, it's Mungai Eve, niko hapa, niko Geita City. Nimeona mkiulizia ulizia madocho alienda wapi. So leo nikaamua acha nifike, atuambie amekuwa wapi, mbona amepotea hivyo, pia Geita City inaendeleaje. It's been a while, atujasikia from wao, naona watu wana request sana kwa mtandao. But in the meantime, madocho, utaka ukavae? Haa, oh, kaka burungo. Kaka mbegega, nikawe kipiki. Apo. Pa. Eh, hey, sisi sana mkono. Hapa kwa COVID director. Yako bie. Okay. Madocho. Hola. Salimia watu. Oyo, Kanairo. Najua mmedhigiza jo mnadai kuna huo pali niko lakini niko tu. Uko umekuwa wapi? Watu wanasema umepotea. Manze jo Eve. Eh, tuseme Kanairo imekuwa ni yach. Eh. Ah, shughuli zimekuwa baroda mbaya. Ah, lakini sasa unajua tu niko lakini bado siko. Aje. Niko lakini sunana watu wa Kanairo wanina huo. Wanidigi. Lazima wanidigi. Na ndo wanidigi sunana lazima umonchoke. Sasa wakudigi kivipi. Sipra jomba nye wana kileo tukwa interview za madocho. Sasa unadigi. Watu walikuwa mezoea nikiwa kwa mnite pale. Sindio, sinapotea sana kwa mnite. Kuna siku joo nilikuwa nimeshikwa na kiugonjwa kiningri. Mbaka nikadhani ni rona lakini si rona. Wapi madutu na venye naona siku hizi umejaza. Asi ni kuria utifi. So na nau, lazima uria umanyagu des kwa wingi. So na nau. Kwa wapi lakini? Kihoma kigenje tu kilikuwa kinakaka, kirona lakini si kirona. Kujuaje si kirona. Aisi juni likibugudisha, niliria uma ndimu, ma medicine, ma kila kitu, kila mbege gadi nikapona na manyagudes, na mazufu, majinja, manini, zote, adika bugda, ikaige. Na sasa, juya homa iliisha, but bado atukoni kwa mtandao. Sasa unajua ikabaki tena nimerecover, kurecover nilikuwa nimeloba kiasi. Sikuwa nimechangamka. So na huyo mimi napenda nyenyenye. Walidai mimi na nyenyesha sana kama kiroko. Nao ndo wako na mauroko sana. Wana mafuen kibir. Lakini sasa watabaki wameanza kunidigi. Niko na kiprojo. Kiprojo kiningri na Geita City. Inafakua vidata tunafaa ku release next week hivi. Ni wolipati unigenje mbaya. Haya, na bado kuna inaitwaje, kuna project ingine na youth man wangu mwiningri anaitwa Aladdin the Beast. Bado pia tu hiyo ni Wolipa tune. Okay. Lakini sasa hizi sunajua hizi project mbwegze ziko different. Kuna yenye itaingia Geita City pale, official pale YouTube. Yeah. Alafu kuna inaingri inaingia pale kwa madocho wa Kanairo. Okay. But nimekuwa nikiona pia kuna zile freestyle zinapiganga hapa Geita City. Sasa hivi mimi jo nilikam kuna huo huku streets, huku streets ni kugenje na pale ndo msanii afike pale juu kwa industry inakuwa ni struggle mbaya. Na sasa juma yuta panjei wako na talanta. Sipia pia mimi tu naweza duka wewe. Na waokolea yani na kama na kuchambua nikidigiwe ni mgenje inabaki tema mistari hapo tukusiki. Tukikusikiza tuone yenyewe huyo anafaa. Inabaki wacha nikutupe pale nikaiweka sasa ni kama kaprojo. Freestyle na madocho. Okay. Na wasanii unawatafutanga huku Geita City ama umeanza kutoka hadi nje? Najua tukiwa hapa Geita City tumekaribia Kayole, tumekaribia so many ghettos. Sasa sasa unapata wengi utapata wengine ni wa Geita lakini wengi kayo madocho ya mbwegze hiyo such talanta hiyo freestyle na madocho ya mbwegze. Huo msanii alitoka sijui Kasa, Mwiningri akatoka sijui Piwa, wanatoka yani area mingimi. Lakini juu sai tunaona madrisenke. Drisenke sai nataka nikuwe nafika kila zabe, kila ghetto ni kondit ni wewe bora tu una jina huo. Ai, si unana huo, cheza na mnite. Ni linki pale ikuwe na kutrace. Okay. Na madocho. Nilisikia enyewe Geita City apart from talent pia masomo wanasoma kusoma. Bana. Pia watoto waliongoza wametoka Geita City. Top Omblin. Top Omblin KC. Top Mbao, top 20. KCSE. Huo chaji alimonchoka huku. Anaitwaje mjome? Kevin Mani. Ako kwa Jalango alimpiga ka interview genje. Ako hapo. Ai si ni wa Geita inadi alikuwa amepiga pararira yake sifa yani
ya white eh kicheu. Wow eh. Kwa hivyo kuna sit pia masomo au mnasoma kusoma eh? Hadi sasa unapata bado kuna inaitwaje relative wa stupid boy kama realize tu fulani class 8 pia yeye alipatch ikakuwa pia yeye amepatch mbaya. Hiyo ni poa sana. Anyway, madocho, umesema una support talent sana mbaya, especially za my youth. But kuna siku tuliona pale kwa mtandao, hiyo siku si niliulizwa na watu, ikabaki mimi nimetulia juu nilishangaa kunaendaje. Kulikuwa na headlines merushia trio maneno. Ilikuwaje? What had happened? Kwanza Kanairo. Misku dis mtu, siyezi dis pikini. Mimi nili state fact. Naona na huo fact itabaki kukua fact. So na huo fact ni fa. Mimi nilidai Sibanjangi na mapikinyo wa Roko. Nikirudisha sasa kwa Kiswahili, hiyo genje hiyo yenyu. Siongeangi na watoto wanalewa na mama. Unaona? Kwa nini sasa? Yani kuna business yezi banja nao. Ule youth akona talanta. Ni mgenje, si ati siwezi kataa talent naye ni genje. Lakini unapata levity, according to levity. Ye life yake ni upikini, unapata. Bado ako na ile inaitwaje ile protection ya Roko, familia pale pale. Akipata ki nightmare pale, unapata akiwa magiza pata ki nightmare. Itakuwa Roko, Roko atamu. Iko hola hola vibe. Pikinyo, my son, hola vibe. Mimi nikipata ki nightmare ati msee amemuoka hapo na kichete. Wa inabaki ni Moifidhe inabaki hola made. Inabaki mimi niko solo hola digi. Sasa kuna liviti yani mimi nimelelewa ghetto. Unapata? Liviti yake ni different but akona talanta. Si ati nilimdist, mimi nili state fact. But sasa wa Kenya hawakuelewa. Wataka sana wakisema mnamuingilia. Sasa unajua dogo na pia umetoka area moja, si ndio? Ya area naye tumetoka area Jamu hata yana nauo. Na mimi sikudis mto hiyo hote. Mimi nili state fact. Unapata? Na huyo kijana ni mgenje. Ni mgenje, talent na yako bie. Sana no, jiwa saa watu alikuwa na changa. Kwenye Gota City, umeamua kubifu na kila mtu. Hapana, uwe ni pikini hata mimi unyene za mpiga protection ikiwa unamletea zigizaga dogo. Unapata, lakini kuna vitu siezi banja na ye. Labda ni mpige advice. Lakini siezi banja na ye vitu ziningri. Vitu ziningri ni za kizingri, unapata. Na mini zing, unapata. Saa ye labda ni mpige advice, kaa chaji wangu mles. Lakini si ati tunabanja vitu ziningri. Okay, na sasa juu umesema unaweza mpiga advice. Kuna watu kwa mtandao walikuwa wanamwambia, hiyo kitu imetrend sana pale. Alikuwa anamwambia yeye ni kijana mdogo but ashapatana na chenye yeye anataka kwa maisha. Career yake ishajipa ni muziki. So watu walikuwa wanamwambia aache shule. Wewe kama madocho unaweza mwadvise aje? Kwanza wacha watu wabanje. Lakini mimi siwezi mpate advice wrong ati asari misti. Kidato ni muhimu. Kupata ile knowledge ni genje. Ile knowledge ndo inafanya anakuwa mgenje kwa hiyo talanta yake. Unapata? So mimi siwezi mwambia aache shule. Ya pige tu kidato, achop. Hata kidunda huko form 4 hiyo watu wasikuambie ene. We chop tu, bora we uko na papers, we chop. Ukishamonchoka, sio na na footstep ni genje umesha create. Footsteps ameziwacha zile genje. We chop ukishamonchoka. Ai, si hao ya kubanja wataendelea tu kubanja. Hivyo apige asome. Na apige tu muziki. Ile ni talanta. Hii nyingine ni kitu ana inambuild unapata. Ajaribu kubalance. Ajaribu kubalance tu. Okay. Hey, madocho. Na siju mbona, okay, nimekuwa sielewi nini huwa ina happen kwa industry yetu. Kama juzi topic yenye trend sana ni Omosh. Unamjua Omosh? Unamjua vizuri na mnao. Omosh kizangela. Huo ni mnao huo ni kiwadi kidato. Sasa Omosh ilikuwa last time, I'm sure ulimuona kwa Jalas. Akachangiwa tu vizuri. But tena saizi amekuja tena anataka kuchangiwa mara ya pili. Hiyo sasa ni umbu wakni. Hiyo sasa ni umbu wakni. Hiyo ni umbu wakni. Kwanza hapa Kanairo usiku ati unaomba. Hiyo asilete ati hiyo vibe. Anadai kutudhigiza. Asidhigize wa Kanairo. Kanairo watu wana struggle mbaya. Unajua alisaidiwa but kitu walimsaidia nayo ni mafujing na wakampiga afiri na wakampiga
jenge ambaka kidangulo unapata. Lakini ule jamaa wakumwangalia mental health yake, addiction yake ni nini unapata. Juu according to mimi nimecheki vida fulani amewamo chogo vi serious tena na ameacha unapata. Sasa heri hao wasi hata wenye walimchukua wangepiga hii shughuli yote wapigie la familia wife na mapikini. Ujamaa mpeleke wapi rehaba angaliwe, at least akitoka pale anatoka akiwa BA akikaa anaona bado life yake si ati imedunda, ako na place ya kukachapa kipandanga. Lakini sasa hao walipatia janki mundes wana expect nini? Ai si lazima atadhigiza, si ashana huo pali jackpot iko. Lazima adhigize industry na ashana huo. Sawe kama madocho wa Kanairu, unaweza ambia Omosh nini? Sasa wewe unamwangalia hivi unamwambia Omosh, usitudhigize bwana. Bana jo, Omosh kizangela. Sare zoi fikra bana. Cheki. Ambia jamaa Kanairu unadai help. Hata kukataza kali kwa walikuachia maafiri. Hawezi kudhigiza, wacha kudhigiza ati sasa hiyo ndo umepata ndori yangu. Hapana, ambia ase unadai help ndo pia ukuwe kwa mtara. Wacha uwaga nisibana, kwani ya ujina uo venye unajina uo nini? Amo monchoke huku zana betu kupeleke nari yangu. Wacha dhigi. Okay, madocho, history ya drugs na addiction. Ungetaka kuambia nini especially my youth? But sasa mimi nimeona sio mtu kama Omosh si youth. Huo ni zingri bana. But inaonekana imempeleka vibasi. Imempeleka dr. Sama youth. My youth jo, mimi siwezi wakataza kutumia madre. Lakini madre jo senyu unaanza kuitumia piga meds kabisa. Juu unapata utaitumia na utatumia na ile addiction yenye wewe unataka kusatisfy kitu inakubamba kwa mwili unapata. Usikue huo mse hizo dre hola vibe. Say no to drugs. Hizo ni guan mbaya. Okay, unajua sasa kuna mtu kama Omosh, but mimi naonanga watu wengi wako addicted hawakubalingi wako addicted. Ndio hiyo. Mtu kama huyu leta kutaka kupeleka rehab, I'm sure itakuwa ni struggle. Alafu unajua pia the more watu wa Kanairo watabanja. Unajua watu pia wanapenda kubanja. Watu wa Kanairo wanapenda kubanja sana. Ni kukukashifu. Msikashifu ujamaa. Ujamaa ako kwa Ngosforio. Mtoeni kwa Ngosforio man. Ujamaa na struggle. Asaidiwe. Ndio mtu tena arudi ya hola. Afikirie tena niokoreeni sijui sijabai nini. Uwe yuko tifin. Na nyi huku mnasema Omosh na sijui nini anawazoea. Hapana. Ujamaa na struggle. Ujamaa. Mtafutieni manzi. Mtafutieni help man. Hiyo ndio mimi naweza tu chapiana. Okay. Madocho. Kabisa. Nakumbuka last time ulikuwa tuambia familia yuko. Kwani leo uko wapi? Hata hujaituletea mapikinyo. Hujaituletea hata siku moja. Hiyo labda upatane na mimi Vulai. Kwa Mbulu. Hiyo dua siwezi itakamua one mtaanza kudhigiza. Na mimi si nishana huo venye industry kuko. Hata nidhigiza sidai. Nyi labda tu tupatane Vulai. Na ukijaribu kuchukua ambo tu kivude jana mo. So nanau. So madocho huwezi taka watoto wako kwa mtandao kabisa. Si sahi. Wakikisha kwa kukwana. Unajua pia. Wacha ni so expose sahi na labda ya dai. Wacha akama banje na mimi aniambie ni aje zing mi si na dai pia mimi ni kuange kwa Mbulu. Ikuwe sasa pia mimi na msupport. Lakini nisimuingize na labda ya taki. Wacha kuwe na hiyo meditation yenye yeye mwenyewe ataniambia mimi na dai kuonekana kwa Mbulu. Na fatherhood iko vipi? Hebu tuambie. Inakupelekaje? Fatherhood mi unajua naweza banjaje? Kimimi. Siwezi banja kimutu. Kimimi mi iko bie. Juu first unafaa ku accept wewe ni zing. Kaya ni zing wewe ni zi. Unafaa ku accept. Kaya ni daddy. Na mimi ni daddy. Kuna mapikinyo wananiitanga daddy. Huku kinitusi ati mimi ni kiroko sijui nini. Mimi ni daddy. Na fatherhood kwangu inanipeleka bie mbaya. Juma pikinyo wa maina na ni lovolo. Na pia mina wa lovolo sana. Hayo ndo maisha yangu. My responsibilities kibao. Kibao. Sunajua tu lazima udhigize na uchezeka wewe. Na bado wa kupeleke dr. Okay. Na wewe leo wako wapi na muacha nangi?
Bana ukiona yuko hapa eh. Ako na mapikinyo juao ndo roho yake ya jamo eh. Mm, au ndo first love. Wow eh. Yuko sawa madocho. Ambia mafans wako kitu. Wamekuwa kisema umepotea lakini sasa nime umepulo psi ndio eh. Ya wesu na wewe ni ule wa jamo kabisa eh, hata wakithigitha hata wakituthigitha mm. Bado strong ile jamo mm. Eh. Sasa huku suna na uwe tu kwanza ukidai kuniwai pale madocho wa Kanairo eh, unaingia ndit ni YouTube subscribe eh, share like na bado uchambue vitu na nadu pale IG pale madocho underscore njamo eh, follow manze ni follow kwanini nini kwanini shocked huyo kwanza kwanini shocked eh. Ako na umbuakni acha umbuakni wana tulimuibia account tulimuibia account yendo alichaiwa kwani anaua kwa Kanairo eh, sindo na mwambia ako na umbuakni unachaiwa aje account bana aje unachaiwa aje raisi vyoi eh. Eh, zigiza ulizigiza ule jamaa pia zigiza eh. Eh, Rudy Body Industry eh. Eh, bana mbona atuma ako na umbuakni. Ako na umbu wakini siyana na uu. Tukianza kuthigithana hata wezana eh. Eh, wacha tutu hold eh, yule nkijana mdogo madocho siyanze oh. Oh, pia ni pikinyo ah, yule ni mdogo sana oh, aina uo anaku uo nimeola eh, na misi atikila sana kwanga nimekasirika. Ni rangi ni red eh. Eh. Imini mdibla mba. Sawa sawa. Okay. Anyway guys, tumekuwa na madocho wa Kanairo, mwekwa mkiuliza kwa wapi, merequest sana, na nikamleta. Mwendele kusubscribe, mfiki hapo kwa channel yake, msubscribe, tupatane next time. Awa. Waya.